Lakini namba 2, mmepitishwa hapa na kamishna msaidizi kwamba kumbe wakati wa ukopaji wa pesa hiyo ilikuwa una sign form inayosema nakopa, na wakati huo una sign form inayosema tunauza nyumba. Lakini kisheria tunaangalia ilikuwa ni mkopo au ilikuwa ni uuzwaji wa nyumba. Kwa kuna mazingira ya pasina shaka ya unyang'anyi yaliyotumika kunyang'anya nyumba ya Biaris. Lakini kama mnakumbuka, ndugu yetu Justus M. Rugayigura, Mungu amrehemu, alishafariki. Na kwa mantiki hiyo msimamizi wa mirathi kwa sasa anaitwa Biaris Nyamwiza Pasco Haule, msimamizi wa mirathi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ingelikuwa katika sheria za kawaida, hati hii ingehama kutoka kwa ndugu Mohamed Mustafa Yusufali kurudi tena kwa Justus M. Rugayigura. Umenielewa? Lakini kwa sababu Rugayigura amefariki, hati inarudi kwenye jina la msimamizi wa mirathi. Nieleweke hapa kwamba Biaris anaonekana kwenye hati hii sio kama mmiliki, bali kama msimamizi wa mirathi. Inaweza ikatokea mzee Justus Rugayigura marehemu inaweza kutokea kuwa alikuwa na watoto kwa Mama Alice, alikuwa na watoto nje ya Mama Alice. Watoto wale wanaweza wakawa si wa Mama Alice, lakini wana wajibu wote wa kisheria wa kufaidika na mirathi ya mali ya Justus. Kwa mantiki hiyo, Mama Alice anakuwa msimamizi wa mirathi, na inaweza kutokea Mama Alice akaenda kuuza yeye mwenyewe kwa sababu hati ipo kwa jina lake. Akifanya hivyo bila kushirikisha familia yote ama watoto wa ndugu Justus, Biaris atakuwa amecreate mgogoro mzito kuliko uliosolviwa muda wote. Nielewe vizuri kisheria. Kwa hiyo Biaris anarudishiwa jina hili moja kama msimamizi wa mirathi mwenye hadhi ya mke wa marehemu, waliokuwa wanaishi pamoja kwenye kinachoitwa matrimonial home, nyumba ya familia. Lakini mali hii ikiwa ni mali ya ndoa, matrimonial asset. Kwa matrimonial asset inapata title hii kwa jina la msimamizi wa mirathi ambaye ni Biaris. Kwa matukio, ndugu waandishi wa habari, kesho anaweza kutokea mtu akasema mimi ni mtoto wa Justus na ilalamikia serikali kwa kunipokonya haki ya mzazi wangu Justus na kumkabidhi mke wa Justus ambaye ni Biaris. Majibu ni kwamba Biaris anakuwa ni msimamizi. Taratibu zote za kimirathi zitakapokuwa zimekamilika, kama wakikubaliana kuiuza nyumba hii, mgawanyo utakuwa sawasawa kwa wale wanaohusika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwapongeze sana timu yote chini ya mkuu wa wilaya. Ninyi mngekuwa ni viongozi wala rushwa, mama huyu na familia hii isingepata haki hii. Haki hii ni matokeo ya uongozi bora, ni matokeo ya kuzingatia maslahi ya wanyonge, na hayo ndio yamekuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaambiwa wapo wengi pia walioumizwa kwa mfumo huu. Natoa rai kwamba wanasheria, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, Wizara ya Ardhi iendelee kuwa makini kufuatilia na kusaidia Watanzania. Na katika hili nimshukuru sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Ndejembi, waziri wa ardhi, yeye na katibu wake Injinia Sanga
kwa namna walivyotoa sapoti kubwa ya kitaalamu kwa wasaidizi wao mpaka tunafikia hatua hii ya mali hii kurudi kwenye familia ya Bi Alice. Na wanasheria wote ambao tumekuwa pia tukisaidia kusaini mikataba au vinginevyo, ili hali tukijua kwamba mali hii inaibwa, naomba niwaeleze ndugu zangu wanasheria wa mkoa wa Dar es Salaam na maadvocate wote, vizazi vyenu vitakuja kupokea machozi ya unyang'anyi unaofanywa kwa maandishi. Unaweza kuwa ni advocate leo mzuri, umesaidia vizuri kwa kuangalia maslahi yako, lakini usipoangalia maslahi mapana ya mambo haya ya kifamilia ni mbaya sana. Na katika hili ni mshukuru sana kwa dhati ya moyo wangu mwanasheria ama advocate ambaye alishiriki katika kusaini mambo haya awali. Amekuwa ni muungwana aliyetupa ushirikiano kwamba mimi sikusaini jambo hilo mbele ya Bi Alice. Niliandaa consent nikampa mzee Justus, asubuhi akairudisha kwangu ikiwa imesainiwa, sio mbele yangu amekiri. Ni maadvocate wachache wanaoweza kukiri jambo hilo. Lakini hata huyu bwana Mohamed Mustafa kila anapoulizwa anakuwa na taarifa zenye contradiction. Anasema mimi nilimkopesha mara milioni 150, huku mara inaandikwa milioni 262, huku anasema nilipeleka mwenyewe nyumbani kumsainisha, huku mwanasheria anasema hatukupeleka wenyewe. Kwa hiyo kumekuwa kuna contradictory statements ambazo is a source of paradox. Na kunapokuwa kuna ambiguity za kisheria, ndio linaanza kuwa na wasiwasi na mashaka kwamba jambo hili kumekuwa kuna unyang'anyi mkubwa kuliko ambavyo tunategemea au kuliko ambavyo tunatarajia. Kwa nitoe onyo na jeshi la polisi kwa kuwa liko hapa, endeleeni kushughulika na wale wote ambao wamevunja sheria. Endeleeni kumpa notice bwana Mohamed Mustafa Yusufali. Moja, aje aripoti, aje ajibu yale maswala yote yanayomhusu, lakini aje atoe ufafanuzi mahali ambapo anatumia ovyo majina ya viongozi kinyume kabisa na utaratibu. Mheshimiwa Rais anatuhimiza sisi kusimamia yale maslahi ya wanyonge katika taifa. Alafu mtu anasimama huku, mimi DC ni rafiki yangu, mimi mkuu wa mkoa ni rafiki yangu, mimi si nani rafiki yangu, so what? Hata kama ni rafiki yako ndio alikutuma ukaiba haki ya mtu. Kwa hilo nalionye kwa dhati ya moyo wangu, na nimekwisha andaa operation maalum dhidi ya wale wanaojiita mabouncer wanaokwenda kunyang'anya na kutoa watu nje bila vibali vya mahakama. Na aliyebobea kukamata watu kufanya hivi ni jeshi la polisi na chombo cha dola. Bouncer hujasomea hayo. Njoo muombe jeshi la polisi, atakusikiliza professional, atakuongoza nini cha kufanya.